Nimesikia akisema William Ruto haelewi. Sasa ninataka nikuulize wewe mzee. Kama William Ruto haelewi, alikushinda uchaguzi namna gani? Kama William Ruto haelewi, amewezaje kulipa madeni ile wewe na Uhuru mliachia Kenya? Kama William Ruto haelewi, amewezaje kuongoza dunia ya Afrika mzima kukutafutia kura ili wewe uwe African Union Commission Chair? Baba Raila Odinga, William Ruto anaelewa mambo ya uchumi ndio amedhibiti uchumi. Mambo ya siasa ya Kenya anaelewa ndio alikushinda kwa uchaguzi hata ukisaidiwa na wale walikuwa na serikali na system zote. Rais William Ruto anaelewa siasa za dunia ndio anakusaidia uende uwe commission chair wa AU. But if you are to be helped, my brother, mzee Raila Odinga, please humble yourself, because the position that we are campaigning for you, led by President William Ruto, is a position that calls for humility, is a position that calls for respect across the entire African continent and the world over. Please be humble. Respect your chief campaigner, William Ruto, who is campaigning for you.